Amani Jack Kibugi Funeral Home Kutus. Na nimeshangaa leo ya kwamba kulikuwa na propagandas ya ati tumetoa watu 67, which is totally nonsense to me. Hatu kutoa watu 67, tumetoa watu 18, and it is confirmed and to my records that they are 18 deceased. In fact, tukiangalia sana wakati wa vifo vinaendelea, hatuwezi kasema ati kuna ile mambo tunasema ati watu wanakuja sana. In fact, ni kama vile walikuwa kuja kitambo. Hatuwezi kusema ati COVID metu affect. Hatuwezi kasema hivyo. Yes. But for today, that is total propaganda. Ya kwamba tumetoa watu 67, they are 18 guys only. Watu na kuligana sasa mafamilia, familia walikuwa wingi wa watu ulikuwa. That is, wakikuja kuchukua watu waliodezao. Sasa watu wanaona kama kuna watu wengi, lakini wingi wa watu ndio ilikuwa. On behalf of the residents of Kibugi area, ama Kibugi coffin bearers, I think there is an exaggeration of people saying that today we are 67 people here, which is propaganda. Here today we had just around 20 people. So, despite the fact that we are selling coffins in a large number, is because that most of the people are buying coffins within here, and within the people within Kirinyaga are buying coffins here in Kirinyaga. So by that we just come up by selling more coffins. Yeah, this is something normal. Even by the time we had no COVID, this is something normal. In a month, sometimes you just find one day we have so many people coming to get people within Kibugi. Yeah, or we are selling coffins at a high rate. I think that is just because most of the people within Kirinyaga are buying coffins within Kibugi area. Just because Kibugi area we make smart coffins. Yeah.